Mjambo. Mimi sina mengi ya kusema, Mheshimiwa Rais, wacha nichukue fursa hii nikiwa hapa Nandi kwa kushukuru sana kwa kunipa hii kazi ya kusaidia wewe kusambaza stima katika hii eneo la Nandi na Kenya kote. La pili, Mheshimiwa Rais, mimi naleta salamu kutoka Ziwa Victoria. Wangapi wamepokea salamu kutoka watu wa Ziwa Victoria? Sisi Mheshimiwa Rais tunaunga juhudi zako za kuunganisha wa Kenya wote wawe kitu kimoja, ili tukifanya maendeleo tunafanya maendeleo kama tumeungana kama watu moja. Asanteni sana, nitaendelea kurudi hapa mara mingi sana nikiwa pamoja na Mheshimiwa Miriam na Governor Sang. Hata leo Mheshimiwa Miriam aliniahidi msichana, nitarudi kuchukua wakati nitakuja siku nyingine. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu abariki. Asante sana.